Ndugu yangu Muislam, tujaalie kwamba umeambiwa ya kwamba umebakiwa na masaa 24 katika dunia hii na utakufa baada ya hayo. Ni mambo gani ambayo utakimbilia kuyafanya? Bila shaka kama ulikuwa hausali utaanza kusali. Na utamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe juu ya madhambi yote ambayo uliyomkosea. Utaunga ndugu, utaomba samahani wale ambao uliokosea. Kama ulikuwa na mali na umezibakhilia, basi utaanza kutoa sadaka, pelekeni kanjengeni msikiti, kanchimbieni kisima, kanleleeni mayatima, utafanya kadha na kadha na kadha. Na wale ndugu ambao ulikuwa umewakata, bila shaka utaanza kuwaunga. Na marafiki zako uliowakosea utawaomba samahani. Na watu wote kwa ujumla ambao ulikuwa umewakata au umewakosea, utajitahidi sana uwaunge na utume watu waende kuomba samahani, ili uende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa mwepesi katika kila njia na katika kila namna. Na hivi ndio Muislamu anatakiwa ajiandae daima, usisubiri hadi kwamba waambie utakufa kesho au kifo chako kipo karibu na Allah.